ndio governor number 001 Mombasa County. Kwa hivyo, kwa niaba ya NASA, tunataka kutoa onyo kwa Rais Uhuru Kenyatta. Kwanza, heshimu katiba. Pili, heshimu sheria. Tatu, heshimu magavana wote ambao wamechaguliwa na wananchi. Heshima sio tumwa. Lakini kama wewe unataka uheshimiwe, heshimu wengine vile vile. Sawa? Sawa sawa. Mpaka heshimu watu. Mimi nimesema na heshimu Uhuru Kenyatta kama rais. Na manake yeye ndio rais wa Kenya. Mimi naheshimu yeye. Lakini niko na jukumu ya kumkosoa pale ambaye serikali inaenda tenge. Mimi sija